kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kutuzindulia kampeni zetu za ubunge. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa sababu tunatambua una ratiba ndefu, lakini kwa sababu ya kuipenda Tanga bado umeweza kuja. Tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akulipe heri. Jambo la pili, ndugu zangu, ninawashukuru wote ambao mmefika kuhudhuria kampeni hii. Wengi mmefika toka saa 2 asubuhi, lakini naamini mlipo muda wenu mliopoteza, jua lililowapiga nitawalipa kwa kuwatendea kazi. Nitawalipa kwa kuwalipa wema. Lakini kubwa ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa kuniteua kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Tanga mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, endapo wanatanga watanichagua, na kwa sababu wameshakuahidi, nitakuwa mbunge wa 10 baada ya uhuru kuliwakilisha jiji la Tanga, na nitakuwa mbunge wa kwanza mwanamke kuitumikia Tanga. Sina shaka na wanatanga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimepokea ilani ya uchaguzi, lakini pia nimeisoma ilani ya uchaguzi ya CCM. Nimefanya tathmini katika kata zote 27. Nilitumia walimu wakuu wa sekondari za jiji la Tanga. Kwa hiyo nimetengeneza vipaumbele vyangu vya mgombea ubunge wa jimbo la Tanga mjini. Nitazingatia vipaumbele 9 ambavyo vimetajwa katika ilani ya uchaguzi ya CCM. Kipaumbele changu cha kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na umekieleza, ni kuchochea kasi ya ukuaji uchumi wa jiji la Tanga ili kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja. Mikakati nitakayotumia ni minne. Mkakati wa kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeusema, ni kuhimiza ujenzi wa viwanda. Na habari njema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeshaanza kazi. Nimepata mwekezaji wa kufufua kiwanda cha nguo ambacho kitakoa ajira 1000 kwa wakazi wa Tanga. Afritex Tanga oye! Afritex itaanza uzalishaji kabla ya mwisho wa mwaka. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni bandari ya Tanga umesema. Tunataka tuhakikishe meli kubwa zinatia nanga katika jiji letu la Tanga ili tuweze kupata ajira. Tanga tunataka iwe kama Singapore. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru na tunamshukuru rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kutoa milioni 320 ili kuboresha bandari ya Tanga. Na kwenye ilani awamu ya pili ya bandari ya Tanga uboreshaji umewekwa. Nitumeni umi mwalimu, nitahakikisha meli kubwa zinatua nanga katika jiji letu la Tanga, vijana wapate ajira na wazee wapate ajira. Jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ya muda, ni kuchochea bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda hadi Tanga. Limeandikwa katika ilani, na bomba hilo likikamilika kutakuwa na ajira zaidi ya 1000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme katika kipaumbele changu cha kwanza, nitahakikisha masoko yetu yanaboreshwa. Soko la Mgandini, soko la Makorora, soko la Ngamiani, soko la Mlango wa Chuma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wakomoro wanakuja kununua bidhaa Tanga. Zanzibar wanakuja kununua bidhaa Tanga. Tunataka masoko ya kisasa ili wanatanga wapate ajira na kipato. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la uchumi ni kipaumbele changu cha kwanza. Swala la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni upatikanaji wa maji. Umelieleza vizuri, na sisi tutahakikisha maji yanafika katika mitaa ya Chongoleani, Mabokweni, Kiomoni, Pongwe, Mzizima, Tongoni pamoja na Kirara, tutaeleza. Lakini naomba niseme kero moja kwa Tanga mjini. Wanalalamikia bili kubwa za maji. Wanatanga wanalalamikia bili kubwa za maji.
mbaya na muda hautoshi. Tumezungumza masuala ya elimu, tutafanyia kazi, masuala ya umeme, vitaa pembezoni tutaifanyia kazi. Nimalize kwa jambo moja, kuhusu barabara. Tanga tuna adha kubwa ya mafuriko, hususani wakati wa mvua. Tanga ni jiji, tunataka mifereji mikubwa na midogo ili kuepusha mafuriko katika jiji letu la Tanga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme jambo jingine ambalo ni kero kwa wana Tanga. Tanga ni jiji lakini hakuna taa za barabarani. Nakushukuru sana kwa ahadi yako ya kuhakikisha mitaa yote ya jiji la Tanga inaekewa barabara, inaekewa taa za barabarani ili kuimarisha usalama. Ndugu zangu, muda wa Waziri Mkuu ni mchache. Nitapita kata zote kueleza nini tutafanya katika jiji letu la Tanga. Lakini nimalize kwa kusema tutatumia pia ilani ya uchaguzi kuwawezesha wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, wafanyabiashara wadogo wadogo na wajasiriamali, mikopo isiyo na riba au mikopo yenye na sharti nafuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Tanga ndoa zinavunjika kwa sababu ya mikopo ya kinyonyaji. Naomba niseme, mkimchagua Dr. John Pombe Magufuli, tutahakikisha mikopo ya kinyonyaji, mikopo inayowadidimiza wanatanga inaondoka katika jiji letu la Tanga, inakosa wateja katika jiji letu la Tanga. Naomba kwa heshima na taadhima mumchague Dr. John Pombe Magufuli ili aweze kuipeleka mbele Tanga yetu. Kwa heshima ndugu zangu na taadhima, Waziri Mkuu ameeleza kazi nzuri ya Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia amenipa heshima ya kusimamia sekta ya afya ambayo imepata mafanikio makubwa sana nchini. Naomba tumpe heshima Magufuli kwa kumpa kura zote za ndio tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Ndugu zangu, naomba kura zenu zote za ndio kwangu Umi Ali Mwalimu. Utendaji kazi wengu mnaufahamu. Kazi zangu zinaonekana ndani na nje ya Tanga. Naomba mniamini, hamtajutia kura zenu. Mwisho, naomba kura madiwani wa kata zote 27 za jiji la Tanga. Nimalize Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kushukuru tena, lakini niseme la mwisho, kuna migogoro ya ardhi katika jiji la Tanga, kata za Kiomoni, kata za Tongoni, kata ya Kirare, kata ya Pongwe. Na habari njema, nimeshapata taarifa, kuna mwekezaji pale Amboni, Pongwe, anaturudishia nyumba 271 kwa wana Kiomoni. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi nimeifanya. Namshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa sababu na yeye amenisikiliza. Nimalize, tutapita kueleza vipaumbele vyangu. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki.